nilikwama pale boda, mara sijui gari langu fulani limekaa hivi, mara kiwandani kuna shoti imetokea, mara umeme, unakuta jiko bize kila wakati. Usiutamani utajiri wakati wewe ni mvivu. Haviwezi kutokea. Anza hicho hicho kidogo ulicho nacho, fanye kwa bidii zote. Kama ni muuza mboga, asubuhi na mapema huko sokoni, zile mboga mboga za kwanza waulize wa mama watengee, pambana na hiyo hali. Ukishakemea machuma mlete, nakwambia mwangani wakati kama huu tutaongea vitu vingine. Haleluya, haleluya. Inahitaji bidii ili ufike kwenye lengo unayotaka kufika. Sio unataka kuwa mtumishi mkubwa wa Mungu, unalala na koroma ukisubiri ndoto na maono. Nakwambia amka, Bwana siwe wezako. Tunapunguza muda wa kulala kadri muda unavyoongezeka. Ukitaka kiwango kipande, na bidii yako lazima iongezeke. Bwana siwe, Bwana siwe, Bwana siwe. Kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana kwa tumaini, mkifurahi katika dhiki. Haleluya, haleluya. Katika dhiki mkisubiri. Wewe unapitia kwenye dhiki, umekata tamaa, umechoka, nakwambia kuna saa ya kupita katika dhiki, unatakiwa kufurahia. Katika dhiki mkisubiri, katika kusali mkidumu. Katika dhiki mkisubiri. Kuna saa unapitia kwenye dhiki nyingi, usijiulize tu hivi nitatoka lini. Endelea kusubiri. Anasema wamgojao Bwana, wamgojao Bwana watapata nguvu mpya, nguvu mpya. Na kushangaa wewe unasema nimechoka, nimesubiri, nimechoka. Hapana, wewe ni mzee. Wanaomgoja Bwana huwa wanapata nguvu mpya. Wewe uliochoka, unakwepa majukumu, humgoji Bwana, unamkimbia Bwana. Ukisoma Isaya 40 mstari wa 31, anasema wamgojao Bwana watapata nini? Wewe kwa nini unasema nimemgoja sana Mungu mpaka nimechoka? Acha uzembe. Wamgojao Bwana wanapata nguvu mpya. Haleluya, haleluya. Eti nimengoja sana, nimesubiri mchumba sana haonekani. Acha uzembe. Wanaongoja Bwana wanapata nguvu mpya, wanastahimili, wanaruka juu kama taa. Haleluya, haleluya. Kama umekata tamaa, umeacha kumgoja Bwana, umeamua kufuata sera zako mwenyewe, lakini wanaongoja Bwana daima upata nguvu mpya. Ukiona unadhoofika, ni kwamba umeacha kumgoja Bwana, umeanza kuzitumainia akili zako, umeanza kuwatumainia wanadamu. Lakini yeyote ambaye anaamua kumgoja Bwana, nguvu mpya ni halali yake. Haleluya. Acha wengine wasimie, acha wengine wapate tamaa. Sisi tunaongoja Bwana tunapata nguvu mpya, na ukiona tunaruka juu, haleluya, ni kwa sababu tumemsubiri Bwana, tumemgoja Bwana. Hatukukata tamaa, hatukuruhusu majaribu na changamoto ziturudishe nyuma. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema nimengoja sana, ujue huyo amekata tamaa. Anasema wabarikini wanaowaudhi, barikini wala msilaani. Hili jambo ndio wengi wanalivukia, wanajifanya walioni kwenye Biblia. Ndio wale wanaokuudhi, hebu wakumbuke nani. Mwingine unapitaka mtaani kwake kila siku, umekumbuka kumbariki? Andika maneno ya Mungu. Yesu alisema na Paulo anasema, barikini wanaowauzi. Mbona maombi magumu sana? Nasema ndipo neno linalosema, Bwana siwe. Anasema furahini pamoja nao wafurahio, lieni pamoja nao waliao, mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Unaelewa maana ya dunia makuu? Sio kwamba usitamani vitu ambavyo ni vikubwa vikubwa. Kunia makuu ni kuwaza vitu ambavyo Mungu hajakwambia.
Mungu hajasema na wewe wewe unaropoka. Unania makuu. Ni vizuri kutulia mbele za Mungu, ukasikia Mungu anakuambia amekuitia kwenye nafasi yake. Anza kuitamka. Na kwambia hata iwe kubwa kiasi gani. Mungu akwambia wewe ni kuhani wa mahali hapa. Endelea kusema mimi ni kuhani. Haijalishi. Haijalishi ulikani wala utambulikani. Endelea kumtamka tu. Akwambia one.
Hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya wewe. Shangilie tu Bwana. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni wa rehema. Leo ametufundisha kitu kikubwa sana. Kusimama kwenye nafasi zetu. Simama kwenye nafasi yako. Haijalishi kuna vikwazo. Kusimama kwenye nafasi kuna vikwazo. Ndio maana nikakwambia asiye mtu akakunyang'anya hiyo nafasi. Watu wana hila, watu wana mitego, watu wana wivu. Wasikutoe kwenye nafasi yako. Wewe unaitaka kumpokea Yesu. Sema Bwana Yesu, ninakupokea. Uwe Bwana na Mwokozi wangu. Na mkataa shetani na mambo yake yote. Kuanzia leo mimi ni mali ya Yesu. Haleluya. Shangilie Bwana. Baba, ninaomba neema kwa ajili ya kila mmoja aliyosikia ujumbe huu siku ya leo. Ninakubariki na kukutukuza ile shada. Endelea kumuimarisha mama yule. Endelea kumuimarisha baba yule. Endelea kumuimarisha yule kijana. Wote wasimame kwenye nafasi zao Bwana. Wauone utukufu wako Kristo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wa Bwana. Kila mtu asidharau nafasi ambayo amepewa. Aliye mkono akae kama mkono. Aliye kichwa akae kama kichwa. Aliye mguu asione vibaya kuwa mguu. Hebu atende, maana ni wewe ulimweka pale na utamdai kutokana na vile ulivyomweka. Asante Bwana wa Bwana. Waliokata tamaa wainue tena, waendelee kukungoja wewe, waendelee kukusubiri wewe, maana una tabia ya kuwapa nguvu mpya wanaokungoja, wanaokusubiri nguvu mpya ni halali yao. Asante Bwana wa Bwana. Asante Alfa na Omega. Nika jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilie Bwana.